yako ni nani? Ya, mimi kwa majina wanaita Emmanuel Vedastus, ni mkazi wa hapa Kitunda Road ndani ya Manyema hii. Sahihi. Bwana, tulishuhudia mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Kuwait. Ya, mchezo tulishuhudia. Na wewe binafsi uliuonaje? Ya, mchezo niliuona, of course mchezo ulikuwa mzuri. Kwa approach ambayo mwalimu alianza nayo, ilikuwa ni game nzuri sana kwa sababu tuliangalia vijana wanaweza kufunguka, wanacheza mpira kwa kujiamini. Lakini baadaye nikaona mambo yakawa ndivyo sivyo. Sasa sijajua ilikuwa ni game plan ya mwalimu au ni wachezaji wenyewe waliamua tu kudilewa kiamini kwamba tayari game imekwisha. Moja kati ya kitu ambacho kilionekana katika ule mchezo ni wachezaji kurelax baada ya kufunga zile goli mbili. Unadhani hii inapelekea na ile kasumba ya tulionao kama nchi kwamba comeback ni ngumu kurudisha? Hapana, mimi naweza nikasema hapana, ni kwa sababu ukiangalia uhalisia wa wachezaji wetu, nazungumzia wachezaji wa Kitanzania. Ukiangalia hawana ile hamasa sana timu ya taifa. Mfano angalia kwenye vilabu vyao wanafanya vizuri sana. Mfano ukiangalia mistake kama hizo hapo, uweze kumkuta Mwamnyeto anafanya mistake katika timu ya Yanga, ni ngumu sana. Umeona? Lakini pia vile vile wanaangalia kwamba timu ya taifa haina uzito. Sasa sijajua kama ni viongozi hawajatilia mkazo kwamba wachezaji wanapoenda kwenye timu ya taifa ajione kama yuko kwenye timu ya klabu au inakuaje, au timu ya klabu ina manufaa zaidi kuliko ya taifa lake. Nashindwa kuelewa kwa sababu ukiangalia kwenye timu ya vilabu wachezaji wanajituma sana. Unakuta wanajituma, wanacheza kwa bidii zote. Na mchezaji hata akifungwa unakuta paka yeye mwenyewe afanyaje, anaumia. Analia kabisa kwa nini nimefungwa hii game. Yaani hata amani, hata ile raha tu mwenyewe mtani anafanyaje, anaikosa. Lakini kwenye timu ya taifa anaona kawaida, nimefungwa nifanyeje au niitwe nisiitwe, hamna kitu cha anachojihofia kama vile nimepoteza nafasi fulani kwenye timu ya taifa. Umeona? Kwa hiyo ni ngumu sana. Wewe angalia ukienda hata upande wenzetu, mfano tuna wachezaji wanacheza nje. Samata huyu hapo. Samata safari hajaitwa, mimi naona ni sawa kwa sababu hajaitwa. Ukiangalia yeye anapokuja kwenye timu ya taifa anacheza kwa kuleta superstar. Lakini yeye anatakiwa acheze kwa jitihada kubwa, awahamasisha ambao wako ndani huko, kumbe mwenzetu kaja ana vitu fulani. Basi na sisi tu adapt vitu fulani kutoka kwake. Lakini sasa anajikuta yeye anafika huko anakuwa ni mzigo tena. Je, wale aliowakuta watafanya nini? Ni yale haya kwa mnasindikiza wengine, sisi kiasi siku miaka yetu inaenda hivyo hivyo, mwisho siku timu ya taifa hatuna cha kufanya kwa kweli. Moja kati ya mdau anasema wachezaji wanaokuja kutokea nje kwenye vilabu vyao wanakuwa wamekaza, lakini wakija Tanzania wanakuwa ni wanacheza kwa relax azifu, hawalipambani taifa. Unadhani sababu ya kimaslahi ya kimaokoto inaweza kawa chanzo? Ya, hiyo inaweza kuwa ni chanzo pia kwa sababu mchezaji anahofia kwamba niko kwenye timu yangu ya klabu. Masa niko kwenye timu yangu klabu kubwa tu, inanilipa vizuri, nikipata injury natibiwa vizuri. Je, nikienda kwenye timu ya taifa kule hamna anachokipata zaidi ya posho nini? Je, nikipata injury vile vile unaweza ukajikuta tena klabu ndio mzigo tangukia tena klabu yake ikamtibu tena. Baadaye akaumia kwenye timu ya taifa, basi timu ya taifa yenyewe ndio ishughulike naye, akishapona arudishwe kwenye klabu yake. Lakini ajikuta ukiumia kwenye timu ya taifa basi utarudi kutibiwa kwenye klabu yako, inakuwa sio nzuri. Na vile vile ndio inapelekea hata ile morali ya wachezaji inapungua. Wachezaji nao wazuri, sio kama hawana uwezo wa kucheza mpira. Umeona? Angalia wenzetu Ulaya huko. Mchezaji anacheza Madrid, akienda kwenye timu yake ya taifa anapambana vile vile. Ni kwa sababu kule hatujajua mifumo walioweka kwenye timu zao za taifa, wameweka mfumo gani. Pengine wana mfumo wa kuwalipa vile vile wachezaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri labda waangalie utaratibu mzuri ambao utasababisha mchezaji akitoka kwenye klabu anajua nikienda kwenye taifa kule na penyewe kuna donge nono, au inafikia mahali mtu anatamani nafanyaje aitwe kwenye timu ya taifa, kwa sababu anajua kabisa nikiitwa kule kuna advantage fulani au percentage ambayo naipata kwenye mshahara wangu ambao nakuwa naipata kwenye klabu yangu. Lakini la sivyo itakuwa tunaona wachezaji kwamba hawajitumi, hawana uwezo wanao, ila kinachosababisha ni maslahi. Mtu anaangalia kwa naenda kuumia au nisipoumia sawa, mtu anaanza nenda timu ya taifa kule, nenda kutangaza kipaji changu kwa sababu nitaonekana na mataifa mbalimbali. Lakini sasa inajikuta ile hamu ya kucheza inakuwa inapotea. Kwa hiyo mtu akienda kwenye timu ya taifa ya klabu kule anafanya vizuri, nasema huyu jamaa vipi?
akiwa kwenye klabu anacheza vizuri, kwenye taifa acheze vizuri. Unaweza ukasema labda ni combination ambayo anakuwa nayo kwenye timu ya klabu na timu ya taifa, vitu vitu tofauti. Kwa sababu kule kuna watu ambao kashazoea nao kwenye soka, wapo kambini muda mrefu, anapokuja kwenye timu ya taifa ni kama veteran, anakuja kama mgeni. Kwa sababu desturi jinsi ilivyo kwenye soka sio Tanzania tu, hata nchi zingine. Leo unaweza kukuta timu ya taifa mwezi huu imecheza, mchezaji fulani aliitwa, baadaye kwenye mechi inakuja asiitwe. Lakini ungetengeneza utaratibu ikawa ni kama vile wachezaji wameteuliwa au wamesajiliwa. Hatuwezi kusema kama kusajiliwa kwa sababu ni wako ndani ya nchi hiyo, ni timu yao. Wanateuliwa bana, nyinyi kwa mwaka huu nyinyi ndio mtapambania nini? Timu yenu ya taifa. Kwa hiyo mtu anakuwa anajua kabisa hata niende kwenye klabu, siku timu ya taifa inahitajika, kaenda ya FIFA ipo. Kama ni issue za kafu, nitahudhuria kwenye timu yangu ya taifa. Kwa hiyo angefanya utaratibu kama huo, angalau kungekuwa kuna uzito fulani tu, anajua kabisa nikitoka huku moja kwa moja huku nahitajika. Mtu anaweza kwenye klabu akaitwa afu asiende, akaacha tu kwenda, mimi siendi, akasingizia pengine labda naumwa, labda siko vizuri na matatizo ya kifamilia, kumbe tu hataki kufanyaje kwenda kwenye timu ya taifa. Hiyo nayo ni sababu ambazo zinarudisha mpira wetu nyuma kwa kweli. Sawa, tumalize na hili. Wanadai kuna baadhi ya viongozi wa timu, ukijumlisha na sababu hizo ambazo umezitaja wewe za kimaslahi, huwa zinapelekea kwamba wachezaji kuacha kwenda. Tunamwona mchezaji kama Koplo Baka amefika uwanja wa ndege lakini hakuondoka na timu. Za chini ya kapeti wanadai uongozi ulimwambia ana majukumu zaidi ya huko, ukizingatia ilikuwa mechi ya kirafiki. Na ukiangalia baadhi ya wachezaji wa nje ambao ni tegemezi kwa timu hawajafika, kwa maana hiyo tunaweza tukasema kama walipuuza kwa kuwa ni mechi ya kirafiki. Unadhani pia viongozi wa klabu mbalimbali ambazo zinachukua na wachezaji wanaotumika kwenye timu ya taifa wajitathmini? Mimi nilikuwa naona kwamba kwanza ni uongozi wa shirikisho la soka TFF ingeweka mikakati ya kwamba endapo kocha mkuu wa timu ya taifa atakapotoa mapendekezo ya wachezaji kutoka katika vilabu vyao, basi moja kwa moja hapaswi kiongozi wa klabu kumzuia yule mchezaji. Kama kuna sababu labda za nje ya uwezo wake ndio anaweza kufanya hivyo, lakini kama ni sababu za kawaida tu hizi, mchezaji anatakiwa aje, kwa sababu unaweza ukawa umemuita, umempoint vizuri bana, Baka anatakiwa azuie kwenye timu ya taifa, kakubali na viongozi wake wamemruhusu kufika pale airport, mtu ana change direction, muda huo anaacha kuelekea kwenye timu ya taifa. Sasa hiyo inakuta ndio hiyo ambayo kitu amezungumzia, anaona kwamba ni kitu ambacho hakina maslahi kwake, ni kitu ambacho hakina umuhimu. Isitosha kachukulia ni mechi ya kirafiki. Umeona? Mechi ya kirafiki ambayo anajua hata nisipoenda wenzangu hapa haina madhara yoyote, kwa sababu niangalie si mechi ya kimashindano ambayo labda tuenda kupambania katika mashindano fulani au nafasi fulani. Umeona? Lakini hiyo nayo inakuwa sio nzuri, kwa sababu viongozi wote wa TFF pamoja na viongozi wa klabu kwenye hizi timu zetu za Tanzania wajaribu kuliweka sawa hilo, kwa sababu unapoitwa wewe tayari kuna mwenzio umembania nafasi yake, kwa sababu wewe ulivyoenda wewe na maana kuna mwingine anatakiwa aitwe mbadala wako, ila kwa sababu wewe umeshateuliwa yeye akafanyaje akaachwa. Kwa hiyo baadaye unapofika airport unaacha kwenda, tayari ishakuwa ni pengo tayari. Hawezi pale pale kusema kwamba tuongeze mchezaji mwingine, tayari majina ameshafanyaje ameshatoka. Kwa hiyo inakuwa sio nzuri kwa kweli. Kwa hiyo inabidi na yenyewe hiyo viongozi waitathmini vizuri sana, wakae wajadili kwamba kwenu wataratibu na mchezaji yoyote yule endapo akagoma tu kama alivyofanya Baka, basi kuwe na adhabu ambayo inatoka ya kikanuni, ambayo bana huyu ni mchezaji na pia yuko ndani ya shirikisho la soka hapa Tanzania TFF. Kwa hiyo TFF watoa adhabu kwa mchezaji husika, kwa sababu hakuna taarifa kamili zilizofanyaje zilizomzuia kutoka kwenye uongozi wa klabu au uongozi wa TFF. Kwa hiyo ndio ni ya kwake mwenyewe binafsi. Sawa, mimi nikushukuru sana kiongozi. Nashukuru sana. Asante.